Hii ni advice kwa wote ambao wananisikiliza siku ya leo. Nataka nikuambie kitu kimoja. Wema ni akiba na mabaya ni akiba. Ni kuambia ukweli, lolote unalofanya, kumpiga mtu unampiga, kumsema mtu unamsema, kueneza habari mbaya na kukaribia watu majina, ukidhani siku yako haipo, nataka ni kuambia ole wako wewe ambaye unaharibu na hujawahi haribiwa. Siku yako nayo ikifika, jamani, ni kuambie tutaketi kitako. Sasa tutazama mengoma na tuangalie mwendo jinsi inasonga. Vile inasonga. But very simple. Siku zote kumbuka, wema ni akiba na ubaya pia ni akiba.